Lakini tena isirudi katendeka kwa sababu sisi na ndugu yangu tutakuwa tumejipanga hata sisi. Hatutakubali kwa sababu tunataka watu wetu. For the first time in Nakuru watu walifunga maduka. Paniki. Na iko vijana wanatumika watu vijana wachache. Na wale ambaye wanawatuma jana tukienda kuwatafuta tukamuona. Ni vile tusikuwa nimebeba jeshi yangu. Huyo mwenye alikuwa na fundi hiyo tulimuona jana mahali nikimwambia tushuke tu only two askari yangu akanikataza na akapiga ripoti mahali huyo ana fundi yule kijana anatumika kwa hii maneno na tunawajua kwa hivyo tunasema sisi tunataka amani siasa iliisha watu wafanye biashara yao wakubaliwe wewe kama unataka kuandamana hapa sio mahali ya kuandamana kuna mahali ya kuandamana huko waende huko wachukue transport waende wafanye mambo yao lakini hapa watuachie tufanye amani kwa sababu if they try that again then polisi mtakuwa na shida kubwa sana kwa sababu sasa itakuwa ni raia versus raia kwa sababu sisi hatutakubali tena wafanye vile vile walivyofanya jana it's not fair it's not right kwa sababu ingawaje wanataka kuandamana uharibifu wa mali ndio tunakataa sisi. Na rais amesema andamana kutoka Monday mpaka Friday lakini mambo ya mali ya watu tuache. Na sisi hatutaki kwenda kuleta watu kutoka tisiyo waende wakapambane na wao. Pana mimi na Arama peke yake tumetosha. Hakuna watu tutaenda lakini tunajua hii town vizuri sana. Na kama sikujua hata babu wewe alikuwa hapa hata mimi siwezi enda kufanya hizo vitu kwake huko Embakasi. Kwa hivyo naye atuachie town yetu akitaka kuharibu Nairobi huko shauri yao lakini hapa kwetu watu wachie